hakuna mgawanyiko. Bishop Jogu is our brother. Bishop Mugabe is our brother. Bishop Moshera here is our brother. I am the chairman of the Episcopal Conference. Muliona bere ya rais, wote walipiga magoti, wakamwagirua mafuta na presiding Archbishop Samson Muthuri. So we are together. Hakuna vita. Yote yamefanya nini? Yameisha. Yesu akasema yamekwi. Kwa hivyo ukiona Jogu ujue ni bishop wangu. Mushira ni bishop wangu. Mugabe ni bishop wangu. I am their chairman in the Episcopal Conference. Archbishop wetu mkuu Samson Muthuri. Kama mtu ana mambo yake, serikali ya William Ruto itamsaidia afungue kanisa lake. God bless you. Fungua diocese mpya hapa Embu. Sababu tuligawanyisha diocese ya Embu. Because it's a full county. Counties zingine kama Kiambu na maaskofu kama 17. Nyeri, coming Sunday, tunaenda kutawaza maaskofu wawili. Kanisa sote ambazo zinajiita na jina ya AIPCA ni kanisa ambazo zimeshikana na zimeshikanishwa na ile muungano ambayo imeonyeshwa kule State House wakati Archbishop wote wamekuwa pamoja wakiongozwa na chairman wao. Na ningetaka kusema pia hapa, tunataka mkono ya amani iendelee kuwekelewa kwa watu wote ambao wanaweza kuwa wanafikiria kanisa imesambaratika. Unajua nataka mbakishe mkono hapa. Sasa mimi nataka kwa jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, kwanza moto wa diocese ya Embu Rari getweka mweke kagiga gwe kiri aduga zihara ya neturasho.